yote ni kwenye mwanzo mwanzo ah inge switch na jua ni kuamocho nikira unaraukia kuamocho kuamocho riang zetu ni kuamocho manze unajua ngumi ni mbili yari gato manze kuna vile na kamesea hapa kunaweza kuwa na mzimbiting manze kama wewe uko hapo na unajinau wewe monchoka monchoka kama unajinau wewe monchoka manze ah nini ngoja kidogo kwanza Gumi ni mbili kwanza. Gumi ni boxe. Gumi ni mbili. Gumi ni boxe. Haya kwanza endelea endelea manze mzibiting. Mzibiting. Endelea endelea manze. Ah mgaga. Ere kariba. Iko hivi sasa. Manze wacha kwanza hata pia mimi nisimame hivyo aje. Ah iko hivi sasa. Ndio. Mimi. Ndio ndio. Mimi. Nataka kuomoka. Nataka kuomoka. Kuomoka sasa. Ngoja kwanza ni. Ngoja gumi ni mbili kwanza ngoja nicheze na mizimu kidogo. Nitafanya ma 1-2-1-2 hapa na mizimu na kama unataka kuomoka itakuwa tu sawa mizimu kwanza mbogi genje ngumi ni mbili manze wamocho zikishika manze unajua ni warena ukiriate na kuandishia warena manze niko sitambui blood fucking niko hustling nikijajua cuffling niko jabling na chikisha tuna wabling endelea endelea kijana iko sasa hivi ngumi ni mbili kwanza ngumi ni boxi alafu kuomoka nishakuweka mtu wangu kuomoka iko sawa ndio alafu hivi iko aje ilikuwa jana manze ndio kuna mzee alikuja ndio ndio akapita na painting wangu yani mzee akakuja akapita na paintings wa kwako manze hiyo ni mbaya sasa unataka Sana ata unipatia kamote. Ongoja kwanza, ongoja tunego na nini, na mizimu hapa. Mizimu manze, mbogi ni mbili, ngumi ni mbili manze, ngumi ni mbili. Kuna vida tusu, unajua si uamocho manze, kuna maware. Endelea, endelea mzibiting, endelea. Sasa uyo mse, anikasirisha sana. Haka kukasirisha yani. Sana sana. So unatakaze, unataka ni kufanya mawantu, mavitu vitu hivi. Mavitu vitu yani. Yani ukipatana na paintings hivi. Akazi akini ya gari ya hivi yani. Yani kijana, unasema, kwanza gumi. Gumi kwanza ni mbili ya gumi ni boxe, gumi ni boxe. Sasa nakuambiaje? Nikikohoa wanaitika yani. Wanaitika. Unataka nikuseti kamote yani mapaintings ukiwakolewa na kuitika. Kamote. Wewe manzee wako. Kwanza ongoja tunego na mizimu. Mizimu manzee gumi ni mbili manzee iko fiti iko tu sawa manzee wamocho. Hiyo maneno iko fiti. Iko fiti. Iko sawa tu. Gumi ni boxe. Wangu gumi ni mbili. Gumi ni mbili. Manzee hata ukimonchoka anga hivi, wewe uko tu sawa lakini siwache ya macho manzee. Ya macho. Juu ya kajaba unajua sasa hiyo kidhani ya kajaba wewe. Ya macho ndio ibara. Ni jamu kijana. Gumi ni boxe. Gumi ni mbili. Fiti fiti bana.